Azimio inawezekana na itawezekana. Tulisema tangu mwanzo, ours is victory deferred, but it is coming home. Tumepeleka kesi mahakamani, ni kesi yenye ushahidi wa hali ya juu. Kama senior counsel nawaambia, ile kesi tuko nayo ni yenye nguvu kabisa. Sasa kwa vile iko kwa koti, tutangojea uamuzi. Lakini ni muhimu wananchi wajue ni nini tunasema. Tunasema ile ilifanyika ni uhalifu wa hali ya juu, criminal enterprise. Chebukati, Chebukati willfully akafungua servers, akapatia watu wa deputy president of an outgoing regime, wakaingia huko wakafanya zile numbers wanataka, wakaharibu ushindi wetu, wakaweka namba za badia. Kwanza tuseme kwa wananchi, asanti kwa kutuchagua kifujo. Sure. Zile zimeibiwa ni kura zenu, ni ushindi wenu. Na sisi lazima tuende mbele kutafuta ushindi wenu, sababu sisi ndio tunamwakilisha. Tuko na imani tutafaulu, na yale uamuzi wa koti, hiyo ndio itakuwa ni ya mwisho. Lakini kama wakili ni muhakikishie kesi ni sawa sawa. Na niseme tuko na bahati sana, Mungu ametupatia kiongozi mwenye nguvu. Kiongozi mwenye nguvu. Kiongozi ambaye hachoki. Anasema mpaka Wakenya wafike Canaan, hawezi kuchoka. Na Canaan tutafika. Asanteni sana, wacha ndugu yangu awasalimie. Wa